Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Mchezo alikuza ni bara mchezo kati Tanzania Prison vs Yanga Sport Club, dakika ya 52 ya mchezo. Klabu ya Tanzania Prison wajelajela hawa wanajipatia bao la kuongoza kupita kwa mchezaji wao hatari kabisa Jumanne Fadhili, na kwa maana hiyo ni kwamba Tanzania Prison wapo mbele kwa bao moja dakika ya 52 ya mchezo. Sasa Chat TV ndio kusogezea update zote kuhusiana na matokeo ya mchezo wa leo kati ya Tanzania Prison vs Yanga Sport Club. Lakini kiufupi ni kwamba mchezo umebalance kwa siku ya leo, ni kwamba Tanzania Prison anashambulia, pia Yanga Sport Club anashambulia. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mashambulizi kwa siku ya leo ni mashambulizi ya zamu kwa zamu. Yanga anashambulia, pia Tanzania Prison anashambulia, na hakika kwamba Tanzania Prison wanatumia vizuri kabisa nafasi ya kuwa nyumbani kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho ni cha maana kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Nelson Mandela. Kiufupi ni kwamba uwanja kidogo na matatizo kwa sababu mvua kali ilinyesha, kwa maana hiyo uwanja unateleza. Uenda unaweza kama umewashinda wachezaji makini kabisa wa Yanga kuonyesha ufundi wao. Sasa endelea kufuatilia channel yako nzuri kabisa ya Chat TV ili usipitwe na update zote. Asante na karibu tena. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa, Mr. Sporty.